Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans imesema kuwa striker wake nambari 1 Fiston Mayele ambaye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold uliochezwa Jumapili iliyopita kwenye uwanja CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza na kufunga bao pekee dhidi ya Geita Gold anaendelea vema, na kama hali kiendelea vizuri huenda kaonekana tena katika mechi ijayo dhidi ya KMC FC Machi 16 mwaka huu. Afisa habari wa klabu hiyo Hassan Bomboli jana alisema kuwa mchezaji huyo ambaye alipata majeraha kwenye mchezo huo dhidi ya Geita Gold anaendelea vizuri, lakini hata hivyo madaktari ndio watakaotoa taarifa kamili juu ya majeraha yake. Bomboli amesema kuwa majeruhi wetu wanaendelea vizuri. Mayele anaendelea vema. Alipata mushkeli kwenye mechi yetu dhidi ya Geita Gold. Inaonekana hana tatizo kubwa, lakini madaktari watamwangalia zaidi kwa sababu wao ndio watakaopima na kuona ukubwa wa jeraha na kutoa mapendekezo nini cha kufanya, alisema Hassan Bomboli. Kuumia kwa Mayele kulizua hofu kwa baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, huko kitaniwa na watani zao wa jadi kuwa wanaweza kukaa nje kwa muda mrefu, kitu ambacho kitaiathiri timu hiyo, kwani Mayele inaonekana kuwa ndiye tegemeo zaidi katika ufungaji wa mabao. Bomboli alisema kuwa Yanga itaanza mazoezi leo baada ya kupewa mapumziko mafupi walipotua kutoka ndani ya jiji la Mwanza, ambako wataenda kuvuna pointi 3 muhimu katika kuwania ule ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na sanaa, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.